Tafadhali wakubwa wetu wako wapi? Asante, asante. Wacha tuombe. Wacha tuombe. Weka mikono yako juu. Tunakushukuru Mungu kwa siku ya leo. Watoto hawa, mama zetu, dada zetu, ndugu zetu wamengojea hii siku sana. Na kama vile wamesema haijawahi fanyika. Hawajaiona kiongozi kama Mike Songo amewakumbuka. Wamekiri wakasema hata si MCA, si mbunge, si governor. Huyu ndiye wa kwanza kuwakumbuka. Tunasema Bwana bariki Mike Sonko. Bariki rais wetu mteule William Samuel Ruto. Bariki mwana wa Mungu governor mtarajiwa Omar Sarai. Tunapomkaribisha kumsikiza ubariki. Kwa jina la Yesu tumeomba. Wagapo anasema Katerina na watu wake wakwende kabisa. Asante, naomba nimkaribishe kiongozi dakika moja tu, ukaribishe tafadhali. Asante, asante. Itukaribishe. Haya, kitaeleweka ama kitaeleweka? Wakati utuko kwa serikali. Hatukai nje ya serikali. Mambo ya haraka haraka, tunaichapa haraka haraka. Number one, twashukuru Mheshimiwa Sonko. Wewe ndio wa kwanza kututembelea. Wapi makofi ya Sonko? Jambo la pili, twataka Mheshimiwa Sonko, tunajua wewe unajali watu wa chini. Twataka Mheshimiwa Sonko, wakati ambapo tunaendelea na kazi zetu hapa, hawa wamama wapate msaada jinsi ambavyo watashikilia kazi hapa. Na wale wako na kitu kingine ya kufanya, biashara pale nje, hawana funding. Mshahara hii wanapata haitoshi. Lakini pale nje ukiwasaidia, tunajua unaweza, ukiwasaidia with funding they can create job, na wakuwe na job security. Hata kazi kikatika, mtu akienda nje anajua ana mahali pa kushikilia. Jambo la pili, katika serikali, mambo ambayo yanahusiana mambo ya government, tunataka saa hii sheria zipitishwe ndio ikue ni kwamba ni law, bila ya kwamba mambo yanafanywa kienyeji. Miswada peleke katika parliament, iangaliwe, iwekewe sheria, manake ile kazi tunafanya inasaidia pakubwa zaidi. Si ni kweli ama ni kweli? Na sisi tunajua kwamba hapa tuna uwezo wa kusimamia na kufanya. Ndamkaribisha kiongozi wetu ambaye ni Duncan, amkaribishe mheshimiwa. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi tena. Sasa leo tumewaletea Songo. Mnafanyanga kusikia Songo. Namkaribisha na tukiwa hapa, hata director wetu anajua tuko hapa na anajua Songo yuko hapa. Kwa hiyo mtasongo, karibu sana. Hii tunaitwa Mega Garments. Mega Garments tuko na unit tatu hapa Changamwe. Kila unit iko na around 1500 workers. So total we have 4500 workers. Ile unit nyingine ikisia around 500 meters from here. But now hapa saa hii tuko na around 300-500 workers. Hawa ni watu wa chini, wa mama wetu, ndugu zetu ambao wamepatiwa kazi na investor anaitwa Mr. Anditia. Mr. Anditia is a big supporter of bottom up, na tunakukaribisha uongee na watu wako. Asante kwa kukuja. Haya, kabla sijamkaribisha bwana Sonko ama gavana wetu wa Nairobi wa zamani bwana Sonko,
ningependa kusikia kelele mwanzo ya wewe ya Na sasa tunajua kwa nini sote tuko hapa kweli urongo. Kwa hivyo tunataka kusikia jina ya gavana wetu wa Jumatatu tutakaye mpigia kura. Anaitwa sio Sonko. Anaitwa Hassan Omar Sarai. Lakini kwa ballot box haandiki Sarai, naandikwa Hassan Omar Hassan. Tumekubaliana? Kwa hivyo sasa tumkaribishe kwa shangwe na nderemo kwa mwana wa tunaye Mungu Sonko. Haya haya wanato changamwe mtepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya Waislamu wote salamu alaykum. I'm going to go to the house. Na mimi ni mpendeze wanyonge wote duniani. Sasa mimi nimejileta hapa. Lakini kabla tuingie kwa siasa. Si mnajua sasa tuko na rais anaitwa William Samoei Ruto. Mimi nataka watu wote wa changamwe tuingie kwa serikali ya William Samoei Ruto. Ndio zile shida zenu ndogo ndogo, yale maslahi yenu ndogo ndogo, tuweze kuwasaidia tuwabebe kwa mgongo, tuwapeleke Kenya yetu mbele. Mimi najua kabla tuingie kwa siasa mko na shida zenu hapa ndogo. Kule Nairobi pia tulikuwa na industries na kuna shida ndogo ndogo kama hizi. Shida ya kwanza najua inakuwa job security. Ndio? Lazima kwanza tushukuru investors wale wameandika kazi, lakini tutakaa na wao chini kiserikali tuhakikishe mambo ya contract tunaangalia watu wao wanapoa job security kufanya kazi kwa miaka mingi. Ndio. Ya pili kwa serikali yetu ya Kenya kwanza. Moja ya ajenda ni kuhakikisha kila Mkenya ako na bima ya afya ama ile health insurance yako, mama yako na watoto wako. Hiyo lazima tuhakikishe kila mfanyikazi ako nayo. Hiyo tumekubaliana? Pia tuhakikishe mnafanya kazi kwa mazingira mazuri. Hakuna harassment. Kwa hivyo hapa Mombasa changamwe, sisi ndani ya serikali tutahakikisha tumeweka special committee ya kuangalia maslahi yenu. Mtu akidhulumiwa tunaingilia hapo, tunawasaidia. Si ndio? Tunajua kuna ule mzee wetu anaitwa Atoli. Lakini huyo sasa unajua amechoka, amezeeka. Si ndio? Huyo amezeeka. Amekuwa shenzi sana. Lakini sasa vijana kama sisi na nyinyi lazima tushikane, tuingie kwa serikali, tuhakikishe maisha yenu inaenda mbele, tuhakikishe kila mfanyikazi anaweza lipia mtoto wake school fees, kila mfanyikazi anaweza nunulia familia yake chakula. Na ile chama nimeongea hapa, kuna kitu inaitwa youth and women empowerment. Lazima tuhakikishe kama serikali tunaleta pesa hapa mashinani, leadership hapa mashinani to the grassroots, kila mtu aweze kujitegemea kwa jamii yake. Na kwa ile mambo ya empowerment chama anasema, tutahakikisha, na mimi nataka chama kuanzia sasa, licha hao wako na kazi, lazima wajipange kimakundi makundi, wasichana, vijana, ndio tuweze kuwapatia pesa ya kufanya biashara zenu pia. Na mjua mimi, kitu kile kimenifanya niwe successful kwa siasa, sijazoea kudanganya watu wa chini. Ukitaka kuangamia, basi wewe tapeli watu wa chini. Watakupiga kiboko. Unaona vile mmenishangilia? Hata mimi nawapenda vile mnanipenda. Nakubaliana? Sasa mimi na regelea. Nataka tuzombee na nyinyi kwa hii safari.
hapa Changamwe Rais William Samoei Ruto alipata kura nyingi sana, mpaka watu wakashangaa. Nyanya yangu alikuwa pale Chalichingilu, hata usiku ameshinda pale. Lakini mjue uchumi wa pwani ulizoroteka. Huyu kijana anaitwa nani, huyu anasimama gaba na huyu mwingine. Mimi na mtasina la ziada. Sina la ziada ni project ya Katrina. Katrina ni Sultan, yule amekuwa governor kwa miaka 10, lakini shida za mama zetu, familia zetu Changamwe zikakuwa siko pale pale. Nafasi za kazi wameandikana huko jamii moja. So sisi haja yetu ni kumaliza dhuluma ndani ya Mombasa. Tuhakikishe Mombasa kila jamii inapewa heshima. Si mnajua wanapinga sisi watu wa bara? Sisi hatutaki hiyo siasa. Tunataka siasa ya kuleta watu wa pwani pamoja, wa Kikuyu pamoja, wa Jaluo na kabila zote zile ziko hapa Changamwe. Tuhakikishe shetani ya ukabila tunaizika kwa kaburi ya sahau. Nafasi za kazi zinapewa kila jamii. Tenda za serikali ya kaunti zinapewa kila jamii, na zile makundi mtashikana na chama. Mimi nitapeana finance ya kuhakikisha tunawaregister wote kwa kuenda company, kila group iko na company. Ndio kando na kufanya kazi, tuhakikishe mko na tenders kikampuni, mnajitegemea, mnapata marupurupu pia kule. Sasa mimi najua mko karibu na kuingia kazini, si ndio? Sasa mimi tafadhalini, mjue kule kwa serikali ya William Samoei Ruto, mimi ni principal mdogo. Nimepewa kwa serikali kadogo. Nitakuwa na mabalozi, nitakuwa na waziri, nitakuwa na makatibu, na kwa serikali ya Hassan Omar ya Mombasa County nitakuwa ndani na yeye. Mimi ndio nitakuwa abujoo wa Mombasa. Kwa hivyo mimi tafadhalini, sitaki mniaibishe, sababu rais kwanza amenituma, ameniambia kabla kuendelea kuongea ni washukuru wananchi wa Changamwe, kwa sababu pale kwanza chaani Rais William Ruto aliangusha ule babu wetu wa kitendawili na kura nyingi sana. Ukienda Kipevu tulimwangusha, Changamwe pia tulimwangusha, sehemu zingine alitushinda pale Port Reitz na Kisumu ndogo. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa kumpigia kura kwa wingi Rais William Samoei Ruto. Lakini vile vile basi, jamii zote wale wako hapa bila ukabila, mimi tafadhalini ningependa kuwanyenyekea, kuwapigia magoti asubuhi ya leo na kuwaomba Jumatatu tarehe 29, tafadhali nyote asubuhi muamke. Mimi kwa sasa sisimami, ninyi mliniombea nitakuwa kwa ballot, lakini yule nyanya yangu mkubwa Martha Karua na ule jaji mkuu akanifanyia dhulma, wakadhulumu wananchi wa Mombasa. Wale wengi ambao walikuwa wamekasirika, si wengi mlikasirika? Si wengi mlikuwa mmesema kama Sonko yuko mpigi kura? Sasa mimi nawaomba, ile hasira, ile dhulma mmefanyiwa sababu yangu, nyinyi hamjakosea mtu, mmenyimwa tu uongozi, ile hasira mko nayo, wale walikuwa wapigi kura, tafadhali na wanyenyekea, tarehe 29 tupigie Hassan Omar Sarai. Mtanisaidia? Mtanisaidia wewe na Ruto? Mtanisha Hassan Sarai ndani? Hebu niona kwa mikono Hassan Sarai. Bas, na mimi nitaleta serikali hapa mashinani. Na ahadi ya kwanza mimi nawaambia, na mimi siongee ahadi ya uongo, mkichagua Hassan Sarai, pati yetu na upeleka State House kwa kunywa chai na William Samoei. Chairman, wewe chairman, utabunge ziari yetu na mabasi yetu, tupelekea ushindi Jumatano kwa William Samoei Ruto kule State House. Na hawa mabosi wenu watapatia wafanyikazi ruhusa kufanya holiday ya kwenda kuwakilisha William Samoei Ruto. Tumekubaliana hiyo? Mimi naomba tafadhali msiniaibishe. Mimi nawapenda, na mimi sasa hiyo ingine mniwachie. Sawa sawa? Na mimi siasa yangu sio uongo. Leo jioni nataka chama unipatie committee ya watu 30. Iko na wafanyikazi wa chini, wasichana na vijana, tuhakikishe kuanzia leo Sonko wa Masonko anabeba shida zenu kuanzia sasa. Tumekubaliana?
Mimi najua wengi wenu mko na watoto. Na mko na shida ya school fees. Hiyo ni kitu kidogo sana kwa Sonko. Umeona vile Mateso deputy president mtashako wamemfungia maaccount. Wakafungia maaccount mheshimiwa rais. Lakini Sonko wa Masonko watangoja bahari kauke ndio pesa yake iishi. Sawa. Na leo pia kuna vile unajua mimi hakuna kitu nasimama. Kwa hivyo leo pia kuna vile lazima mkachome nyama kila mtu kwa nyumba yake. Tunaweka kamera yako chini. Haya. Tafadhali. Tafadhali huko nyamaza hiyo. Asanteni sana Monday. Tafadhali tunaomba hiyo sound system tafadhali. System pale. Haya. Haya. Sasa tulia Sonko wa Masonko anataka mchome nyama sawa eh? Watu wa Mombasa. Unampenda eh? Asanteni sana kwa. Unampenda eh? Wangapi watalinda kura kura Jumatatu Jumatatu? Hiyo kamati mdezi ameitisha tuhakikishe tukichaguliwa na ichara wetu hakuna kura hata moja itapotea na watu hata pewa shilingi 100 pale jiani wapoteze kura zetu. Wangapi watalinda kura wacha nione. Thank you DJ. Thank you. Aya. Tulia. Haya, tufanye hivi. Hey. Naomba hivi. Nataka hivi. Asanteni sana kwa representatives wote wa line. Si ni kweli? Representatives wote wa line wabaki hapa. Alafu kwa HR tukipatiwa then kwa line watapita wakiwapatiwa.